mambo vipi washikaji, ni Mr. Bongo mara nyingine tena, ni mwamini sana, nafikiri next week tutawapa issue nyingine kwa nini niliwamiss, lakini tuongelee kwa wiki hii. Nimekuwa kimya sana kwa sababu nilikuwa nina limitation ya baadhi ya vitu ambavyo ninavyofanya. Pia kwa kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo si sawa. That's why nikasema okay, leo ngoja nikutane na washikaji zangu tuweze kupiga story. By the way, nawapenda sana. Nawamisi, unajua I feel natamani mniongee na mimi kwenye comment, ni tunapiga story na tunaweka habari nyingine zote zinazo trendy kwa nchi nilipozaliwa mimi, japo sipo huko, lakini kwa kuwa kuna mitandao kwa nje, lakini unajua kinachoendelea Tanzania or something like that. Kwa hiyo ni hivyo, nawapenda sana by the way. Leo niko hapa kwa ajili ya kufanya review ya video hii moja ambayo ni ya Harmonize. Harmonize kachia video inaitwa My Boy Remix, yuko na Kiuchila, Kiuchif. Na imani ali baba angu mzazi anafahamu Kiuchif. Baba ako mzazi anafahamu Kiuchif. Eni ukimzungumzia Kiuchif, sawa, mzungumzia Professor Jay. Ni watu ambao wametoa industry ya muziki wa Tanzania kipindi hicho. Unajua kipindi hicho nilikuwa nikimsikiliza Kiuchila naona safi muziki. Hatuwezi kumsikiliza mtu mwingine zaidi ya Kiuchila. Kuna Dudu Sax, kuna wengi wanafanya kitu kizuri. Lakini kwa namna moja au nyingine wameshoot video. Ile video ukiangalia ni video fulani hivi ambayo iko vizuri, anaskana ameshoot vizuri sana. Kuna look tofauti, imepigwa na picha nzuri ambavyo vimekuwa viko, kuna shot nyingine ziko cinematic hivyo, yani kuna mchanganyiko wa vitu vizuri. Kwa ukiangalia video linavyokwenda, yani iko fresh, video nzuri, but kuna some mistake ambazo nataka nikwambie wewe, lakini actually ni kitu very simple tu kwa upande wangu, lakini kwa mimi, for me, sijui wewe utaonaje, lakini ni mimi hii naongea, ni personal yangu, ni personality yangu, sio ya kwako, sio wala sio ya fulani wala sio mtu mwingine, lakini kwangu mimi. Umeona video inavyoanza, kuna gari inatembea aina ya Land Rover Defender, nafikiri kitu kama hicho, imetembea, binti ana drive, sijajua nani yule mwanamke drive, baadaye kaacha barabara ile gari ikaenda kwenye, kaacha njia kabisa, ikaenda pembeni kabisa. Ukiangalia baadaye, Harmonize alikuwa kama anafuna kitu anafanya hivi, sijui umenisoma, akaacha kile kwamba kuangalia kuna ajali imetokea. Ndio story jinsi ilivyokuwa nakwenda, akatoka pale kwenda kuangalia ile ajali ni nani au ajali imekuwaje. Kwa vyovyote, kwa Watanzania jinsi walivyo, kwa kitu kama kile lazima watu tokee, na kwa sehemu kama ajali kitokea lazima watu waangalie, na hapa 100% fresh pale mkopoa, na hapa mimi hapa sijui wewe utawapa nini, lakini hiyo naongea ni mimi hapa mwenyewe moyoni, sijui wewe mwenyewe utaongea kitu gani. Lakini alivyoenda, unajua gari kama Land Rover Defender ni gari ambayo is too heavy, ni gari ambayo ni nzito, si umeelewa? Sio kama Toyota, umeelewa, from Japan, hapana. Lakini Land Rover Defender ni Muingereza yule. Ile gari ni nzito, sio gari ambayo unaweza kupata nao ajali kirahisi ikafunguka milango. Hicho ni kitu ambacho sicho hakiwezekani kwenye ile gari. Au ukapata nayo ajali, yani ikafanyaje? Yani sijielewa, kwa sababu Harmonize katoka pale kaenda pale kwenye gari, akamkuta ile binti amelala, ameanguka. Alafu miguu iko kwenye gari pale imekewa hivi. Ukiangalia hiyo picha, yani sijui walitengenezaje, lakini kwa pale wamefeli. Kwa mimi I disappoint hiyo kitu. Wewe uweze kupata ajali alafu kaanguka, au basi kama ndo milango imefunguka, labda hakuroki yule binti, angetakiwa atupe nje, lakini sio katupwa pembeni, gari liko pale afu miguu imekaa hivi. Hicho ni kitu ambacho hakuna, si umeelewa? Kwa uko hicho tunachozungumzia ajali, hicho ni kitu ambacho kimetokea kwenye video ya Harmonize. Nafikiri pia wewe unaweza ukaenda ukaiangalia, au ukishuka chini hapa kwenye video utakutana na linki. Hebu nenda kaicheck hiyo video, linki kwenye description hapo, iangalia, alafu na wewe jaribu kuizungu kwa namna yako,
na ajabu ukitazama kwa namna yako, lakini hiyo ni mimi, for me na ndo naongea hivyo, lakini wewe pia una ya kwako, unaweza kuongea vya kwako, unaweza ukafikiri vya kwako, ila mimi naona hivyo sababu hawezi kutoka gari kaacha njia. Mara nyingi gari ya Muingereza hawezi kuacha njia, okay, sawa, mfano ni ajali imetokea, imeacha njia kufika barabarani, labda au ikapinduka. Zile gari zipindukagi, Toyota ndo zinapinduka. Zile gari kupinduka ni issue, haiwezi kupinduka. Kwa upele wamecheza vizuri, kutokupinduka wamecheza fresh, basi labda ingegonga ni ngumu, basi okay, haikugonga ile gari, yaani imeacha tu njia, lakini sio kwa staili ile. Umeelewa? Zile gari ni ngumu sana. Unaweza hata ukagonga sehemu na isitoe moshi. Kinaona pale kuna moshi nini, lakini okay sawa, basi ikafunguka binti kaanguka, miguu imeegemea. Ni kama mtu akampewa action, weka miguu hapo. Hicho hapo ndo nime disappoint. Sijapenda kwa hilo, lakini ni mimi hapa na mimi binafsi yangu. Kwa hiyo nawapenda sana watu Mr. Bongo. Naitwa Mr. Bongo. Nafikiri tukipata nafasi tuongea mengine na ujiri. Tukutane wiki ijayo kwa kitu kingine. Napenda sana. Peace.